Thank you Jesus. Thank you for this day. Asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya mamlaka yako, asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, wala hapana mwingine kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaliinua na kulitukuza jina lako, ninalisifu na kuliabudu jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, tena Mungu aliye hai, ninaliinua na kuliazimisha jina lako. Hakika wewe Mungu umetusaidia, tumelala, tumeamka salama, tunakutukuza Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mioyo yetu inakushukuru, mioyo yetu inakutukuza, maana tumelala lakini kuamka kwetu ilikuwa ni kama ndoto, kuamka kwetu ilikuwa ni kama ndoto. Ushukuru wewe Bwana uliyetupa tena nafasi, maana kuiona siku ya leo Bwana kwetu sisi ni muujiza, kwetu sisi ni ishara za ajabu za kwako Bwana, kwetu sisi Bwana ni muujiza mkubwa sana ambao umetutendea Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea shukrani zetu, pokea asante zetu, pokea shukrani zetu, pokea asante zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea shukrani zetu Mwokozi wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea asante zetu Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Pokea shukrani zangu jemedari wangu, pokea asante yangu Bwana, kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, kwa ajili ya maisha ya yule mpendwa, kwa ajili ya maisha ya yule dada, kwa ajili ya maisha ya yule kaka, kwa ajili ya maisha ya yule mama, kwa ajili ya maisha ya yule baba, kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja mmoja, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa uwezo wake, kila mmoja Bwana kwa afya yake ambao umeachilia ndani mwake Bwana. Ninakushukuru kwa ajili yao, ninakutukuza kwa ajili yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho wa Bwana asante, asante Mungu wangu, asante Baba yangu, asante Mfalme wa falme, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa jinsi ambavyo wewe umekuwa mwema kwetu, wewe umekuwa mwaminifu kwetu, wewe umekuwa Mungu mkuu kwetu. Hakika umetulinda, hakika umetutunza, hakika umeachilia neema yako ndani mwetu. Tunaliazimisha na kulitukuza jina lako, tunaliazimisha na kulitukuza jina lako, tunaliazimisha na kulitukuza jina lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Adonai ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye uweza ni wewe, katika jina la Yesu. Wakusifiwa, wakutukuzwa ni wewe Mungu wangu, ni wewe Baba yangu, ni wewe Mfalme wa falme, wewe ambaye unatutukuza Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa na shukrani zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kama neno lako linavyosema. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nami ninakushukuru, nami ninakutukuza, nami ninakusifu, nami ninaliinua jina lako, nami ninalisifu na kulitukuza jina lako, kwa sababu ya matendo yako makuu, kwa sababu ya nguvu zako Bwana, kwa sababu ya mamlaka yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru kwa fadhila zako, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa matendo yako, ninakushukuru kwa kazi zako, ninakushukuru kwa ulinzi wako, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa amani yako, ninakushukuru kwa furaha yako, ninakushukuru kwa utulivu wako, ninakushukuru Bwana kwa kila jambo ulilolitenda ndani yangu, kwa kila jambo ulilotenda ndani ya maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea shukrani zetu, pokea asante zetu, pokea shukrani zetu Bwana, maana ulioyatenda ndani yetu ni makubwa sana, ulioyafanya ndani yetu ni mambo makubwa sana.
katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wangu ninakutukuza, Mungu wangu ninakusifu, Mungu wangu ninakuinua, Mungu wangu ninaliinua jina lako, ninalisifu jina lako, ninalitukuza jina lako kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya ukarimu wako, kwa sababu ya rehema nyingi zako ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pokea shukrani zetu, pokea asante zetu, pokea asante zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, tunaenda kuomba kwa habari ya kumjua Mungu, kwa habari ya kumjua Mungu ili mema yaweze kuwepo ndani ya maisha yako. Habari ya kumjua Mungu ili kusudi yale mema yatawale ndani ya maisha yako. Habari ya kumjua Mungu, ukimjua Mungu ndani yako, maana kwamba kuna namna ambavyo Mungu anakusudia mambo makubwa ndani ya maisha yako. Moja ya faida katika maisha ya muamini ni kumjua Mungu. Ukimjua Mungu kuna mema mengi yatakuwepo. Kama ukimjua Mungu na ukawa na ile kiu ya kumjua Mungu kwenye maisha yako, uwe na uhakika kabisa kuna mambo mengi yatakuwepo kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, utakuwa ni mtu wa utulivu. Mtu wa utulivu, hautafanya vitu kwa kukurupuka, hautafanya vitu kwa kufanya maamuzi magumu ambao wakati mwingine yataleta hasara kwenye maisha ya kwako, kwenye kizazi cha kwako, kwenye uzao wa kwako. Ukimjua Mungu, Mungu atakupa utulivu, Mungu atakupa utulivu. Na kitu kingine cha pili, ukimjua Mungu utakuwa ni mtu wa amani. Mtu wa amani, kwa sababu one of the big principles of your life ni wewe kumjua Mungu ili uweze kuwa na amani. Hauwezi ukajikuta umjui Mungu alafu ukajikuta ni mtu mwenye amani. Na ndio maana watu wanaotumikia miungu mingine kwenye maisha yao huwa siku zote hawana amani. Huwezi ukawakuta wana amani, lakini walio na Mungu, wanaomjua Mungu huwa wana amani. Why? Kwa sababu Mungu ndiyo kimbilio lao, Mungu ndiye msaada wao. Ninatamani kuambia kwamba hakikisha unamjua Mungu. Ayubu anazungumza kwenye Ayubu 22:21, mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tukaombe tukamwambie Mungu, tunahitaji tukujue wewe. Yamkini kuna vitu vingi ambavyo umekosa kwenye maisha yako kwa sababu hujahitaji kumjua Mungu. Hujahitaji kumjua Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu, hakikisha unakuwa ni mtu unadumu katika neno lake, unadumu katika maombi, unadumu katika kutafuta uso wake, unadumu katika kutafuta nguvu zake, unadumu katika kumhitaji yeye, kuwa na kiu na yeye, kuwa na kiu na yeye kila wakati utaona udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. So make sure kabisa unamfahamu Mungu kwenye maisha yako, unamjua Mungu kwenye maisha yako. Ukiomba kumjua Mungu, uwe na uhakika Mungu ataanza kufungua milango. Utashangaa Mungu anaanza kufungua milango, ataanza kukupa maelekezo, ataanza kukupa taratibu, ataanza kukupa mipango, ataanza kukupa malengo ambayo ni ya msingi ya wewe kuyafanya. Huwa siku zote mtu ambaye hamjui Mungu, huwezi ukamkuta kwamba ni mtu mwenye malengo katika kutafuta uso wa Mungu. Ukimjua Mungu, mema yatakujia. Ukimjua Mungu, utakuwa ni mtu wa amani. Ukimjua Mungu, utakuwa ni mtu wa furaha. Ukimjua Mungu, hakuna dhambi itakayekutawala. Ukimjua Mungu, hakuna uovu utakao kushinda. Ukimjua Mungu, hakuna jambo lolote ambalo litakuja mbele zako ambalo litashindikana. Kwa nini? Kwa sababu umemjua Mungu ambaye anaweza kufanya yote katika yote. Umemfahamu Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote ambayo kwa binadamu imeshindikana. Kwa hiyo hakikisha unamjua Mungu. Ukimjua Mungu kama kiongozi wako, ukimjua Mungu kama baba yako, ukimjua Mungu kama mfalme wako, ukimjua Mungu kama mwalimu wako, ukimjua Mungu kama msaada wako, ukimjua Mungu kama sehemu ya maisha yako, uwe na uhakika kabisa lolote ambalo utahitaji kulifanya litafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa sababu umemjua Mungu katika maisha yako. So make sure know God first. Know God
first, kwa sababu ukimjua Mungu kwanza, kuna vingi ambavyo vitakuja kwenye maisha yako ambavyo hujawahi kuviona, hujawahi kuvitazama, hujawahi kuvishuhudia. Unaanza kushangaa tu, mbona hili sikutegemea, mbona hili sikutarajia, mbona hili sijawahi kufikiri kama litakuwepo kwenye maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu umemjua Mungu ambaye ni kiongozi kwako, ambaye ndiye baba kwako, ambaye ndiye muumbaji wako, ambaye ndiye kimbilio lako, ambaye ndiye sehemu ya maisha ya kwako. Kumjua Mungu. Omba kumjua Mungu kwenye maisha yako. Omba kumjua Mungu kwenye mipango yako. Omba kumjua Mungu kwenye ile kazi yako. Omba kumjua Mungu kwenye hiyo familia ya kwako. Omba kumjua Mungu kwenye kila eneo la maisha ya kwako. Kwa sababu ukimjua Mungu, kuna vitu vingi vitajidhihirisha kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi vitaonekana kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi vitafanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo omba kumjua Mungu kwenye eneo lolote, ili Mungu awe msaada wako, ili Mungu akusaidie. Kwa sababu ukimjua Mungu kwenye eneo lolote, kama kiongozi wako, kama msaada wako, uwe na uhakika hautapungukiwa, uwe na uhakika hautaishiwa, uwe na uhakika hautakosa furaha, uwe na uhakika hautafanya kwa hasara, kwa sababu umemjua Mungu kama Mungu wa faida. Ndio maana anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye uweze kupata faida. So umemfahamu ya kwamba ni Mungu wa faida, ni Mungu wa faida. Kwa hiyo kama ni Mungu wa faida, tuwe na uhakika kuna vitu hatutaweza kuingia hasara, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa faida kwenye maisha ya kwetu. Mjue Mungu kama daktari wako, mjue Mungu kama mfariji wako, mjue Mungu kama Mungu wa upendo, kwa sababu ukimjua kama ni Mungu wa upendo, hautajikuta ni mtu mwenye chuki, hautajikuta ni mtu wa kuwachukia wengine. Hakikisha unamwomba yeye kumjua, hakikisha unamwomba umjue yeye, kwa sababu ukimjua yeye, mema yatakujia. Mema yatakuja kwenye biashara yako, mema yatakuja kwenye kazi yako, mema yatakuja ofisini kwako, mema yatakuja juu ya watoto wako, mema yatakuja juu ya ndoa yako, mema yatakuja kwenye eneo lolote la kwako ambalo unatamani uweze kumjua Mungu kwenye eneo la maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa, neno ambalo Bwana umetuambia kwamba tukujue wewe ili tuwe na amani, ndivyo mema yatakavyo tujilia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa upendo wako, asante Yesu kwa maarifa haya ambayo umeachilia ndani mwetu, ili kusudi Bwana tuzidi kufunguliwa, tuzidi kusaidika, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nisaidie nikujue Bwana, nisaidie nikujue Bwana, nikujue Bwana wa majeshi, nisaidie nikujue Jehova, katika jina la Yesu. Katika maisha yangu nikujue Bwana, katika maisha yangu nikujue Yesu, katika maisha yangu nikufahamu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nisaidie nikujue Bwana, nisaidie nikufahamu Bwana, nisaidie nikuelewe Yesu, nisaidie nikufahamu Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Ninahitaji nikujue Bwana, nataka nikujue Yesu, nijue pendo lako, nijue rehema zako, nijue Bwana jinsi ambavyo unafanya ndani yangu, katika jina la Yesu. Ninataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikufahamu, nataka nikujue Baba yangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nataka nikujue Baba yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maisha yangu, katika maisha yangu nikujue Bwana, katika kazi yangu nikujue Bwana, kwa jina la Yesu. Katika huduma uliyoweka ndani yangu nikujue wewe kama msaidizi wangu, kama sehemu ya ushauri wangu, nikujue wewe kama mwelekezi wangu, nikujue wewe kama msaada wangu, nikujue wewe kama kimbilio langu, nikujue wewe kama muumbaji wangu, nikujue kama wewe mponyaji, nikujue wewe kwamba wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye msaada wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana, ninahitaji nikujue, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo
na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Ninahitaji nikujue kwenye maisha yangu, ninahitaji nikujue kwenye maisha yangu, ninahitaji nikujue Bwana, wa habari ya ndugu zangu, nikujue wewe Bwana, nikujue wewe Mwokozi wangu, maana Bwana nikikujua wewe mema yatanijilia, nikikujua wewe amani itakuwepo ndani yangu, nikikujua wewe utulivu utakuwepo ndani yangu, nikikujua wewe hekima itatawala ndani yangu, nikikujua wewe unyenyekevu itatawala ndani yangu, nikikujua wewe utii utatawala ndani yangu, nikikujua wewe uaminifu itatawala ndani yangu, nikikujua wewe Adonai, nikikujua wewe Mwokozi wangu, hakuna litakalo kuwa gumu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninahitaji nikujue Bwana, ninahitaji nikujue Bwana, ili wewe niwe na amani, nikukujue Bwana, ili wewe niwe na furaha, nikujue wewe Bwana, ili niwe na upendo, nikujue Bwana, ili niwe na utulivu utokao kwako Bwana. Nikikujua wewe Bwana, sitafanya maamuzi magumu, nikikujua wewe Bwana, sitaenda kinyume cha nawe Bwana. Bwana wa majeshi, nisaidie nikujue Bwana, nisaidie nikujue kwenye maisha yangu, nisaidie nikufahamu kwenye maisha yangu, nisaidie Bwana, nataka nikujue Bwana, nijue Bwana, nijue pendo lako, nijue pendo lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, ninahitaji nikujue Yesu, ninahitaji nikujue Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, nisaidie Mwokozi wangu, nikujue wewe kwenye maisha yangu, nikufahamu wewe kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana wangu, Bwana wangu, furaha yangu ni kujue wewe, amani yangu ni kujue wewe. Yesu Kristo, Yesu Kristo, ninahitaji nikujue wewe, ninahitaji nikufahamu wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nataka nikujue Yesu, nataka nizidi kukufahamu wewe, nijue pendo lako Bwana na wokovu wako kamili kwenye maisha yangu, nikujue wewe zaidi Bwana, nikujue wewe zaidi, nikufahamu wewe zaidi, nahitaji nikufahamu wewe zaidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nikujue wewe zaidi. Bwana wa majeshi, nisivijue vinavyo Bwana vinavyonipotezea muda, nisivijue vinavyosababisha Bwana niwe katika uovu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninataka Bwana nikujue Bwana, ninataka nikujue Bwana, ninataka nikujue Bwana, ili nikuone kwenye maisha yangu, ili nikusikie kwenye maisha yangu, jinsi unavyonena, jinsi unavyozungumza nami, jinsi unavyonena juu ya maisha yangu, jinsi unavyozungumza nami Bwana kwa habari ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Toa Mungu, omba sana, omba, mwambie Mungu nataka nikujue Bwana, mwambie nataka nikufahamu, mwambie nataka nikujue Bwana, mwambie nataka nikufahamu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kukujua Bwana itawale maisha yetu, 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 kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Furaha yetu ni kujua wewe Bwana, furaha yetu ni kukufahamu wewe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikujue kwenye ile biashara, nikujue kwenye ile kazi, nikujue kwenye ile uchumi, nikujue kwenye ile ofisi, nikujue kwenye ile huduma, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reseketeliaka, remasheketeriaka, repaseketeliaka, remakendeliaka, reboseketeliaka. Jehovah, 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 we need to know you, Jehovah, we need to know you, Jehovah, we need to know you, Jehovah, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Repasekete, reketeliaka, reketeliaka, we need to know you,
my Father, in our life, in the mighty name of Jesus. Bwana, Jehova, tunahitaji tukujue Bwana, kuliko tunavyojua dhambi, kuliko tunavyojua mambo maovu, kuliko tunavyojua hasara, kuliko tunavyojua Bwana mambo yasiyofaa Bwana. Tunahitaji tukujue zaidi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, nikujue kama baba kwangu, nikujue kama Mungu wangu, nikujue kama mfalme wangu, nikujue kama kiongozi wangu, nikujue kama msaada wangu, nikujue kama Mungu wa faida kwangu, nikujue ya kwamba wewe ndiye muumbaji wangu. Ninahitaji nikujue wewe Yesu, ninahitaji nikujue Yesu, ninahitaji nikujue Yesu. Nataka nikujue wewe, nataka nikujue wewe Yesu wangu, nataka nikujue Yesu wangu kama mshauri wangu, kama mwelekezi wangu, kama kiongozi wangu, katika jina la Yesu, kama jemedari wangu. Ninahitaji nikujue Yesu, nahitaji nikujue Yesu kama shujaa wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ni furaha yangu nikujue wewe Bwana, furaha yangu nikujue Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ayubu alivyokujua alishinda majaribu, Ayubu alivyokujua alishinda changamoto. Nami katika nafasi yangu nahitaji nikujue wewe Bwana. Yule mama kwenye nafasi yake anahitaji akujue wewe Bwana, yule baba kwenye nafasi yake anahitaji akujue wewe, yule mtumishi anahitaji akujue wewe, wale watoto, wale vijana wanahitaji wakujue Bwana kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh Yesu Kristo, ninataka nikujue, ninataka nikujue kuliko ninavyojua mambo mabaya, kuliko ninavyojua mambo ya uovu, mambo ya uasi. Ninahitaji nikujue Bwana, nikujue kwenye kila ambacho umeweka ndani yangu. Tunahitaji tukujue Bwana katika vile ulivyoweka ndani mwetu. Tunahitaji tukujue Bwana katika vile ambavyo Bwana umewekeza ndani yetu, ili tuweze kuyatimiza mapenzi yako Bwana. Maana nisipokujua Bwana sitatimiza ya kwako, nitajikuta natimiza ya kwangu, ambaye Bwana hayatanipa matokeo, ambayo Bwana hayatatupa faida. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nikujue Bwana, nikujue Mwokozi wangu, nikujue baba yangu, nikujue kimbilio langu, nikujue msaada wangu, nikujue tumaini langu, nikujue Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu mwana wa Daudi, ninahitaji nikujue, ninahitaji nikujue, ninahitaji nikujue, ninahitaji nikujue kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, nifanye nikujue Bwana, nifanye nikujue Yesu, nifanye nikujue kwenye maisha yangu, nifanye nikujue kwenye kila eneo la maisha ya kwangu. Tufanye Bwana tukujue wewe Yesu, tukujue wewe Yesu, tufanye tukufahamu wewe Bwana kwenye maisha ya kwetu, tufanye tukufahamu Bwana kwenye eneo lote lile Bwana, tukufahamu Mwokozi wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Eneo lote nalopita nikujue Bwana, tukujue Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Furaha yetu ni kukujua wewe, furaha yetu ni kukufahamu wewe, furaha yetu ni kukusikia wewe zaidi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila kizuizi ambacho kinanizuia nisimjue Mungu wangu kwenye eneo lolote, kila kizuizi kinachotuzuia tusimjue Mungu kwenye maisha yetu ninavunja katika ulimwengu wa roho, ninabomoa kila kuta za adui kinachotuzuia tusimjue Mungu, kila roho zote zile za kipepo, tabia yote ile ya kichawi inayozuia maisha yetu yasimjue Mungu,
ninavunja kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu iondoe kila kiambaza cha kipepo cha kichawi kinachozuia sisi tusimjue Mungu, kinachotuzuia sisi tusimfahamu Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kinapingamizi za kipepo zinazokuja kwa hekima za kibinadamu, navunja, naondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi kinachonizuia nisimjue Mungu wangu kama Mungu wa faida, nisimjue Mungu wangu kama Mungu wa mema, nisimjue Mungu wangu kama Mungu wa baraka, ninakiondoa kila kizuizi kinachonizuia, kinachotuzuia tusifikie kwenye mema yetu ya kumjua Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Toeka kila roho ya uovu, kila roho ya uovu, ninapinga saa hii kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, onekana Bwana, onekana Yesu, kila sila inayoinuka ili kutuzuia tusimjue Mungu, napinga kila milango ya adui ambayo anaiweka ili tusimjue Mungu, nafuja kwa damu ya Yesu, nafuja kwa jina la Yesu, nafuja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, jidhihirishe wewe, jidhihirishe Adonai, jidhihirishe Mwokozi wangu, nikufahamu, tukufahamu wewe Bwana, katika jina la Yesu, tulijue pendo lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, nikikufahamu Bwana, nitazidi kupambanua mapenzi yako zaidi, nitapambanua mapenzi yako zaidi, ili niyafanye yale ambayo yanakupendeza, ili niyafanye yale ambayo yanakupendeza na sio yale ambayo ni chukizo mbele zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, nikikufahamu nitafanya yale ambayo ni ya mapenzi yako, yale ambayo ni mapenzi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba kumjua Mungu kwenye maisha ya kwangu ya kwamba itakuwa mema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye eneo lolote nitamjua Mungu, kwenye eneo lolote nitazidi kumjua Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana wangu na Mungu wangu, achilia neema yako, achilia nuru yako, achilia msaada wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, jidhihirishe. Yesu, onekana Mwokozi wangu, onekana Adonai, onekana kimbilio langu, onekana msaada wangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu kwenye biashara yangu nitakujua wewe. Asante Bwana kwa sababu pale ofisini nitakujua wewe, pale kazini tutakujua wewe, pale kwenye huduma tutakujua wewe. Asante Yesu kwa sababu fahamu zetu Bwana zitajaa kukufahamu wewe zaidi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uinuliwe Mwokozi wangu, uinuliwe jemedari wangu, uinuliwe kimbilio langu, uinuliwe msaada wangu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba katika maisha ya kila mmoja watamjua Mungu, watamjua Mungu kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachowazuia, hakuna kitakachowazuia kwenye maisha yao wasimjue Mungu, hakuna kitakachowakwaza kwenye maisha yao wasimjue Mungu, katika jina la Yesu. Watamjua Mungu kama baba yao, watamjua Mungu kama kiongozi wao, watamjua Mungu kama muumbaji wao, watamjua Mungu kama mfalme wao, watamjua Mungu
kama msaada wao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, jidhihirishe kwenye maisha yao, jidhihirishe kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu wewe utajidhihirisha kwao, wewe utajidhihirisha kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Uinuliwe Adonai, utukuzwe Adonai. Asante kwa sababu maana kukujua wewe Bwana ni ishara ya kibali, ni ishara ya kuinuliwa, ni ishara ya kuinuliwa, ni ishara ya kubarikiwa, ni ishara ya kuona mema, ni ishara ya kuona amani, ni ishara ya kuona furaha, ni ishara ya kuona utulivu, ni ishara ya kuona nguvu zako zikimiminika kwenye maisha ya kwetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana wa majeshi, maisha yetu yatawaliwe na kukujua wewe, maisha yetu yatawaliwe na kukufahamu wewe siku zote, siku zote Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe utazidi kujidhihirisha kwenye maisha ya kwetu. Asante Yesu kwa sababu wewe utazidi kuinuliwa kwenye maisha ya kwetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hatutakuwa wa kawaida, hatutakuwa wa kawaida, hatutakuwa wa hasara, hatutakuwa maisha ambayo Bwana yanaweza yakaleta uharibifu, bali Bwana tutasimama katika utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu, mwezeshe kila mmoja wakujue Bwana, mwezeshe kila mmoja wakujue wewe Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninabariki maisha ya mtu mmoja mmoja, ninayabariki kwa jina la Yesu, ninayabariki kwa jina la Yesu. Wakaone mema leo, wakaone mazuri leo, wakaone mema leo, maana wamekujua wewe Bwana. Wakaone mema kwenye maisha yao, wakaone mazuri kwenye maisha yao, wakaone kuinuliwa kwenye maisha yao, wakaone kubarikiwa kwenye maisha yao, wakaone kubarikiwa, wakaone mema mengi, wakaone mazuri mengi kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu. Ninabariki kazi ya mikono yao, ninabariki kazi ya mikono yao, ninabariki chochote wanachokifanya, ninawabariki kwenye maofisi zao, ninawabariki kwenye elimu zao, ninawabariki kwa habari ya watoto wao kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kaonekane kwao Bwana, kajidhihirishe kwenye maisha yao Bwana, usiwapungukie wala kuwaacha. Endelea kujidhihirisha juu yao, endelea kujidhihirisha kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo yoyote, asiwepo yoyote, pasiwepo chochote kitakachoharibu maisha yao, bali Bwana ukawalinde, Bwana ukawatunze, Bwana ukawafadhili, Bwana ukawaangazie nuru ya uso wako, Bwana ukawainulie uso wako, tena ukawape amani, ili wakuinue wewe, ili wakutukuze wewe, ili wakuabudu wewe, ili wakusifu wewe, ili wakutukuze wewe katika maisha yao yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, maisha yako yamebarikiwa kwa jina la Yesu. Maisha yako yameinuliwa, maisha yako yameinuliwa kwa jina la Yesu. Kama Bwana ilivyosema, wiki hii atakuinua, hakika atakuinua, na hakika siku ya leo Mungu atakupa neema ya kuzidi kumjua yeye zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kumbuka tu, kumjua Mungu ni kuinuliwa, kumjua Mungu ni kufanikishwa, kumjua Mungu ni kusaidika, katika jina la Yesu. Amen. Thank you, Jesus.